akiwa na umri wa miaka 12. Hamisa, ambaye sio jina lake halisi, mwanafunzi wa darasa la pili, tayari ameshakuwa mama. Tetesi zilizopo mtaani ni kuwa mimba ya mtoto Hamisa ilitokea ndani ya nyumba yao. Ni nani aliyempa Hamisa ujauzito? Siku tulikuwa tumeenda kukata kuni tukiwa mimi na ndugu wangu. Akamwambia ndugu wangu atangulie nyumbani. Ndugu wangu alitangulia kuelekea nyumbani. Tukabaki mimi na yeye. Hivyo basi akanipiga. Ndio hivyo akanibaka. Akamwambia mama, aniache hivi hivi. Nyamaza.